So Joker alitumika kwa street pale Thika. Joker ni one ni a member of Skysit group. Ni boy fulani mnoma sana na mistari zingine ngori. And then akatupeleka to one of the producers mwenye ako based in Thika town. Then tukamuliza a few questions. Jina naitwa Dabia. Yeah, I'm from Thika. Na nafanya any kind of music. Koko interested, unaweza ni hola, unaweza ni follow kwa unaweza subscribe in my YouTube channel, Adabi on the Beat. Na pia IG unaweza ni follow, Adabi on the Beat. Nafanya electronic dance music. Kengeton, hip hop, trap. Electronic ina major kwa hizo zote. Na nime work na different artists, na work na different artists. Sana sana nimefanya kazi na X-Ray Boondocks. Nimefanya kazi na Kigoto. Huo ni wakina Masauti, Idi Singer. Na many more. So hapa Thika. So kitu mbona tutakuwa na unaona kaja kama. Yeah. So hapa Thika like artists wako na challenges kadhaa. Okay, hapa Thika artists wako na challenges za exposure. One exposure na pia sana sana pia content. One content most of them. Yeah. Na yeah, I guess isn't vitu napitia hapa. Na sasa like kama producer who do aje do make sure like artists wako na content. Okay. Mostly wanakuja na lyrics zao, mi nawapatia advice, tunaweza rewrite hizo lyrics na pia niwaeleze platforms. Like unaweza pata nawaelezea ingoma haiwezi sell hapa. Hizo mostly hizo ndo vitu na nini na major on. Checking. So unaweza letia tu pale ingoma. Pale bado. Yeah, hapo sawa. Ngoja tu kiasi. Jina yangu ni Booster, nafanya ngoma, genge, sana sana. Tuko hapa hivi kwa ajili ya ngoma mpya. Then from the studio, Joka na Sichi, pia tulimit Sichi pale kwa market, pia alikuwa na sisi akatuteka around the town. Akatupeleka home kwao, ile mtaani place of kwa, then from there tukauliza maswali kadhaa wakajibu.
village ukijia usiku na hapa hivi down society super pale huko kuna kwa na makali flani tu unaona chief sisemi si chief lakini zii ucheza na rada tu unaona bei nafu alafu hapa hivi kuna kongana kachom flani unaweza enda PS na kuna bezi ya cyber hapa hivi bado unaweza enda kuona mangi manini si manginyo hizo vitu sasa ma movie sinema za watu wakubwa alafu bado hapa hivi kuna kona kichom flani unaweza panda huko juu ya building upige manini mango ka kiasi alafu kuna chom flani bado kona flani na huko mbele unaweza enda Mukere hivi tatufike huko ni wapeleke na rada sawa bado tatufika Mukere kienanga Mukere hizo ndo bodi nimeona ya hii tangu aje hii hapo sadi hadi bado na na kuna muri wangu. Saichi yeye ndo jina wanenjo wangu kumta mtaani for now tuna do business ya kuchora na tat unaona na plus kwanza nataka kwanza kuweka na dread my own salon unaona ndo kujipanga kiu life so wo do ngoma style gani sasa hivi we are doing gengeton yani kuimba imba hizo gengeton za yeye za mtaani ya da kusho yani usho yani mta yako si chache ionyeshe iko there aji yani prosi ya move cube bombastic tick tick bombastic tick tick bombastic from your do niko allergy yani prosi ya move cube bombastic tick tick bombastic tick tick bombastic nikadika na figa sininare ngeus nikadipa na mini ordinary cheki nimefika kuwa pin mali safi mlina akizua na mwasha tu mabari angen hiyo biz inakupatia mado wewe inakupatia mapesa kwa contract plan tuna sign inatupea do ya kupanga uduza kuenda studio so for night hiyo kazi ya tatu ndio inatupatia nga pesa akasema kikuja wanadai tatu za na viatu bado za bad company watu na zinachorwa tunazipiga bei hapo ndio tunachukua hizo pesa tunaingia studio toa pesa na kuanzisha ngoma miudu gengeton bado ki trap kiasi lakini sana sana nimeivisha gengeton nice so umedu how many songs so far. Wow, ujio kuna zile tu songs uwezi sema juu kuna zile flani unapiga nika meketi hapo tu na mbogi kikipita hivyo chain bado unapiga mstari unaona kila mtu anapiga alafu mnachukua ka vida bado mnakaanika alafu pia tuko na producer wetu bado lenti kijani utupigia zake akiwa na beat kali tunapiga so ngoma ukiingia pale Sky Seat Bag Company unaweza pata ka 7 8 hivyo lakini vida video zenye tumefanya na msimu ni mbili na ndo zile sasa mali safi. Oh nice. So new so we all manage ku finance aje ngoma zako? Oh si tuko na lebo yetu, tuseme kampuni yetu. Si za Mandula bado tunazi grade 1 ka ndege Air Force. Ndio jina linajulikana. Alafu tunazi customize unapiga mapin fulani hivi tukiona mori wangu anaitwa Shifu. Yani ni kampuni tu ya makladi tu hadi bado tunataka ku launch mambo ya matisho makofia lakini si kaa ile kuchora chora tinini huko tushachora kaa sema kitu kai sani unapiga tu label tu unaona kiatu inaitwa Bad Company unaweza ingia pale juu ukembe Bad Company utaziona tumefanya kadhaa pia sema biashara ya tat tat pia inalipa juu sema jina ki group ya ma customer wanaongezeka. Uy guy bila umebeba na kudai mali ka una use mimi na buy ai when currently we are in Thika in Kenya mpya so this is like one of the best buses that carries people from Thika to Nairobi. So
So the main purpose why I'm in Thika, I had a few interviews with some artists who are based in Thika, and they're doing amazing job in that they're supporting their music by doing other businesses. So this the money they get from their business, they pay for their they pay the producers, the people who shoot their videos, and that supports their music. So that is a story that I always wanted to tell, and it's a good thing that I've been able to tell to share the story, and I'll be sharing more stories about that, about music, about culture, about people in the coming videos. So stay tuned, subscribe to my YouTube channel. And another thing, I'm shooting these documentaries using Canon R6. This is like one of the best camera I've ever used, and the camera is available at Cameras Africa. So go to Cameras Africa, get yourself this perfect camera, and you'll enjoy sharing your stories.